Okay, but what for any go for me? What me want him? Hello? Hello? Hey, man, you go to Barongo. I'm one panel president, Karoko, man. Jimmy Zivani, Kambani, my president. You go to a police, MGP number. Ndeshayiko ipanzubo. Kunichani fichitika. Ami vantwelele kubakabwa dada. Mwafwa inafwa ndeshayi. Iyo iliko siria siinve kachabi. Siya tusunke motoka. Wa, ndeshayi vajina nani? Oo, kine wako. Nivangati? Vajina mavuta ni mapanga. Ndeshayiko. Iwe ufuna tisiyevana vajina mfuti. Ee, vute ni evu mwona kini wako itubarongo. Iwe sako vapenda vajivangati. Obeo. Ame mantuwa hii ya bibia na mapanga ni mabuta, wana konsha kutampa kuima na nakupenda. Iwe ofu na upaise boma iwai. Haa. Ndiyo opu sai. Nishiki toye nmwene kuingiraka, eh? Iwe stinga bwele uko, iwe stinga fele boma, chiba leko chabi chocho. Aro? Aro? What's your phone? Beti baka buwa babu. Bapodisi bakonye biai. This is all that. Tana.